shule ya upili ya mtakatifu Joseph Nyabioto iliyo katika eneo la Bomachoge na ilifanya na kunara vizuri. Shukuru yaitu kwa niaba ya board management na pia shukuru yaiga. Muna mwegure tetu deputy sabaka kwa neno mwanafunzi. Shukuru niko uikababu atirane matoka mako uchaiga. Munomba ke community baka waibuli bonsi. Na bali bonsi wabu hatu wanchuku ya uje shukuru yaitu mwanese kanisa. Nambu ya mwana bato konyire mpaka matokea ya chile roiga. Na nengo sawa. Na baiboli baitu kurese minyoro chingonge jiense. Netikato wate nebo tambe. Na litura ikena na yonisipitu wala litukuli ya lero. Kulingana mwalimu mkuu matokeo haya ya metathmini ushirikiano na pamoja na nguvu ambazo wamekuwa kiziweka ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wamesoma vizuri. Ase shukuru ya ito ya St. Edward Nyabioto. Matokeo ni gharama ya sana. Asaba na baito ba kwa leta matemu walenge 298 abana 288 iyo banya walete C plus ku Chigoro kugende university e mini yaito ye skuru igere 8.1107 iko tu atirire kuru mini ya last year ya lenge 6.4 kwenda 8.1107 to kuira chinga kechi wakira balimu baito mbiya mona sega siba kolete ngia abana baito babwate discipline ya lenge ngia sana abona abayiboli baito batubwate seti kosugume skuru byaso wakane skuru fees na kororanga abana no bale skuru wasoma ngote bya bantu ba minto amasomo na maya koko nyole obuchinti yoko ro mane skuru moire no moyo yomo na abana bali mole skali mutara akora matema form 4 nyowe mole skuru vero amone virengere lie vimo na ande mobo morengere tiko korobu ya sana abaiboli baito amona bali bato surrounded the school yaitu ya St. Edward Nyabioto mbia mono sana asogo tokonya kwera asekere ngencho asogo lenda abana baito mba kunya gotoroka kuru school na gokorabu ya ikanisa yaitu mbia mono wasasiruti baito asemu algo sabera abana baito buya kabisa bara abana bechogete bali buya sana. Wengi wa wazazi pamoja na washikadau katika eneo hilo walisema kwamba yote ni mazuri na wanatarajia mazuri zaidi hata kutokea kwenda mbeleni. Asaba natubwate 1500 as a school and in particular candidates are valenge 298 challenges in paetera sana. In terms of facilities, school ya itombo nego kina, igo facilities nchire like laboratories, chitara aleva established chisane mtu wate challenge ya economically available waito mba abete mba tuwalete challenge wako. Nafunzi nao hawa kuficha furaha yao katika mazungumzo hayo. Shule ya Mtakatifu Eduardo ina furaha sana leo hii kwa sababu ya yale matokeo ambao wanafunzi wameweza kuyapata. Shule yetu wanafunzi ukiangalia wamepita wanafunzi wengi kuliko mwaka jana. Hii ni kwa sababu wanafunzi wenyewe tulikuwa watiifu, tuliwasikiza walimu na tulitia bidii masomoni. Na walimu pia walieka jitihada zao kuhakikisha kwamba tumepita, na vile vile wazazi walijaribu jinsi wawezavyo ili waweze kutulipia karo. Wanafunzi tuliwasikiza walimu na walimu walitusaidia sana. Kwa hivyo yule mwanafunzi pale nje ambaye anaona kwamba anakata tamaa na hana matumaini tena, labda kwa sababu yuko katika shule ndogo, anafaa kuelewa kwamba shule isomi, wanafunzi usoma na walimu wafunza. Ikiwa unafunzwa na unaelewa, hauna haja ya kukufa moyo. Nikiripotia Tawala TV kutoka eneo la Bomachoge, kaunti ya Kisii, jina langu ni Gilbert Akobi.